Karibu ndugu mtazamaji wa MoTech YouTube channel. Katika siku ya leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza YouTube channel ndani ya dakika chache. Unaweza kwa kawaida baada ya kucreate Gmail account, hiyo Gmail account yako inakuwa na tunasema automatically au inakuja na YouTube channel. Lakini njia nzuri ya kuwa na YouTube channel ni kuitengenezea Gmail yake, yani inakuwa na Gmail yake account. Let's say una Gmail yako ya kawaida ambayo unaitumia katika insho zako za ofisini, au insho zako za maybe chuoni, shuleni. Ni so vizuri kuchanganya hiyo Gmail yako account ya unayoitumia katika mambo official na Gmail ya YouTube channel. Kwa hiyo hata kama mtu una Gmail ambao unaitumia katika shughuli zako mbalimbali, lakini ni bora YouTube channel uitengenezee Gmail yake kuanzia mwanzo. Kwa nafikiri hiki ni kipengele ambacho watu wote tutakifuata. Kwa tunachotakiwa ni cha kwanza ni kuitengeneza Gmail account. Baada ya hapo kuna vitu tutavicustomize au tutaweka maboresho ili hiyo Gmail account iwe na YouTube channel. Tuna uwezo wa kuposti, tuna uwezo wa kusubscribe, wa kucomment na kufanya vitu vingine. Kwa zifuatazo ni hatua ambazo unaweza ukatengeneza Gmail account, afu baadaye ukaweka maboresho na kufanya iwe YouTube channel na kuweza kuposti. Sasa fuata hatua zifuatazo. Kompyuta yangu ipo connected na mtandao, wewe mwenyewe hakikisha kompyuta unayotumia ipo connected na mtandao. Natumia Firefox Mozilla. Sasa nikija hapa, ukiangalia baada ya kuandika Google, hapa katika option moja hapa juu kuna option moja imeandikwa sign in. Unaweza ukai-create, ukai-click. Sasa kama umeangalia hapa, hapa ni option ambayo kama una Gmail account unaweza kaweka, baadaye ukaingiza password yako na kulogin. Lakini hapa chini kuna create. Ukiklik unaona kuna chaguzi mbili, au kwa lugha ya kizungu tunasema option mbili. Kuna for myself na to manage my business. Unaweza ka create for myself. Hapo unaambiwa uingize taarifa zako. Jina lako la kwanza ni nani? Labda jina lako la kwanza unaitwa sijui tuchukue jina gani la mtazamaji yote wa MoTech. Let's say tuingize jina gani. Okay, labda tutafute jina ambalo ni rahisi. Let's say hapa tunaingiza jina labda JB, hiyo ni first name, na last name tunaingiza Baraka. Okay, JB. Hapa let's say huyu anaitwa John Bosco. Alafu jina la pili anaitwa Baraka. Kwa hiyo hapa ukianza kuangalia kuna recommendation ambazo Google anakupa kwamba anakuchagulia majina kwamba available kuna Baraka JB 18. Kwa sisi tulichukua tu hili jina la Baraka JB 18. Alafu hapa unaweka password. Password let's say tuweke 1 2 3 4 5 6. Ngoja tu tufanye hivi. Password unaweza kuweka yote. Ukishaweka password unatakiwa uiandike tena uconfirm ili yani ni kama njia moja ya kuvalidate ya kuhakikisha je hiyo password unayoandika umeikumbuka. Kwa mimi nairudia tena password. Baada hapo hapa tayari nagonga, nachagua next, lakini anasema hapa nasema password. Okay. Password ambayo nimeweka mara ya kwanza, nitakwambia kwa sababu gani imegoma. Ni password ambayo ni rahisi, yani mtu anaweza tunasema kukisia, au kwa Kiingereza tunasema kuguess. Kwa hiyo aina ya password nzuri ambayo unatakiwa uiweke katika YouTube au katika akaunti zako mbalimbali ni ile password ambayo umechanganya na special character. Hizo special character ni zipi? Kwa mfano hii hapa ni special character, kuna hii hapa hashi, kuna $ sign. Kwa hiyo hiyo password niliyoiweka mara ya kwanza, hiyo imegoma kwa sababu haina hizo security features, kwa sababu password zina sheria yake. Kwa hiyo tunatakiwa tuchanganye character. Labda tunaweza tukaweka Moses, tunaweza tukaweka hivi. Hizi hapa ndo password ambazo nzuri, zinakuwa zimechanganyikana na special character. Kwa hiyo mimi nitarudia tena kuweka password. Nitarudia kuweka password yangu hapo. Nitarudia kuweka password. Pia hapa nitafanya confirmation. Utaconfirm, na maanisha utairudia password. Baada hapo na chagua next. Hapa naisave password. Account yangu ni account tuliyotengeneza, inaitwa Baraka JB 18. Na save password. Hapa kuna chaguzi ya namba ya simu, lakini hapa kama ukiangalia wameka option, manake unaweza usiweke namba ya simu. Baada hapo kuna mwaka wa kuzaliwa. Kwa hiyo hapa tunaweza tukachagua, labda huyu Baraka JB let's say alizaliwa Januari, labda tarehe 15, maybe mwaka 1995. Hapa gender ni kuchagua jinsia, ni vitu ambavyo ni muhimu, sio option, kwa sababu kila mtu ana jinsia. Wengi ni wanaume, wanawake. Kwa hiyo tunachagua, labda huyu Baraka JB ni male, unachagua hapo. Baada hapo unachagua next. Baada hapo una agree, hapo unakuwa umekubali. Tusubiri ilodi, lakini hizo ni hatua ambazo unakuwa umeshatengeneza hii hapo Gmail account. Naona mtandao kama unatulostisha. Kwa kama nilivyosema ndugu mtazamaji wa MoTech, kwamba hatua ya kwanza unatakiwa utengeneze hiyo Gmail account, baadaye utaifanyia maboresho, itakuwa YouTube channel, utaweza kuposti, utaweza kucomment, utaweza kulike na kusubscribe. Ukiangalia hapa kuna hii hapa Gmail yetu account ishatengenezwa. Hapa inaonyesha jina letu la mteja ambaye tumemtolea mfano wa jina, anaitwa John Bosco Baraka. Jina la Gmail ni barakajb18@gmail.com. Sasa baada ya hapo unaweza kaingia katika Gmail. Hapa kuna YouTube. Unaweza kuchagua hii hapo option ya YouTube. Unaweza kuchagua option ya YouTube hiyo, ukaambia usign in. Unaambiwa usign in. Hapa inaonyesha kwamba profile yetu ambayo ni John Bosco Baraka, account yetu ishatengenezwa. Hapo unaweza ukaclick na ukaangalia channel yako ambayo umeshaweza kuitengeneza. Majina yako unaambiwa kuna John Bosco Baraka, hapa create channel. Labda kama unataka jina lako lionekane John Bosco Baraka, unaweza kaacha hivyo hivyo, lakini kama hutaki unaweza kuboresha. Lakini mimi nitolee mfano kwamba Jina ambalo nataka YouTube channel yangu ionekane katika public iwe ni John Bosco Baraka. Japokuwa haya majina unaweza kubadilisha. Unaweza kubadilisha kuweka majina yote, labda MoTech, maybe Diamond Television, whatever. Bonyeza hii hapa button ya create channel. Italodi. Yeah. Ukianza kuangalia kwamba tumeshamaliza. Manake hii hapa ndo channel yetu inaitwa John Bosco Baraka Home. Hapa inaonesha hatuna kitu. Lakini kitu muhimu baada ya kuweza kucreate YouTube channel, usisahau ku like, comment and subscribe katika MoTech YouTube channel, ambao ni channel imekuelekeza wewe kucreate YouTube channel nyingine. Kwa sababu hapa John Bosco Baraka na YouTube channel, hapa anaweza kumtafuta MoTech na kufanya subscription. MoTech Python hapo akaitafuta YouTube channel yetu ya MoTech, MoTech YouTube channel. Hapa naonekana mwenyewe nikiwa natoa hizi tutorial za Python. Unaweza ukabonyeza button hapa ya kusubscribe. Alafu kuna kama icon ya kengele hapa ambayo unaweza ukaiklik kwa ajili ya kupata notification mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaibonyeza hiyo button kwa ajili ya kupata notification. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa MoTech YouTube channel, hizo ndo hatua ambazo zinaweza zikakupelekea au zikakufanya kutengeneza YouTube channel. Yeah. Kuna issue nyingine ndogo ndogo ambazo unaweza ukaupload, unaweza ukacreate playlist, lakini mpaka saa hizi account YouTube channel yetu ambayo inaitwa John Bosco tumeweza kuitengeneza. Kwa mambo mengine ni management. Hapo unaweza upload video. Kuna mambo mengi unaweza kuyafanya. Lakini huo ndio mwisho wa video yetu inayoelekeza jinsi ya kutengeneza YouTube channel. Hii ni MoTech YouTube channel na ulikuwa na Noel Moses Mwadende. Nashukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Katika YouTube channel kuna mambo mengi. Kwa kama umeweza kufanikisha ili zoezi la kutengeneza YouTube channel, unaweza ukaniuliza maswali, labda jinsi gani ya kupost video, jinsi gani ya kutengeneza playlist, jinsi gani, vyovyote vile unavyotaka. Unachotakiwa wewe ni kuandika comment hapo chini, unaweza kauliza swali. MoTech watakuwa na review zile comment na kukujibu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa MoTech YouTube channel, huo ndo mwisho wa kipindi chetu au funzo ambalo tulikuwa tunaelekeza jinsi ya kutengeneza YouTube channel. Asante sana, lakini nazidi kukusisitiza usahau kucomment, usahau kulike na usahau kusubscribe. Bye, tuonane katika video nyingine tena.